tuzungumzie so that the Lord can be with us. I want you to go into prayer. Natafuta uingie katika maombi. Pray for your heart. Uombe roho yako. Pray for your life. Ombea maisha yako. Don't pray for someone. Usiombe mtu mwingine. Let us pray. Acha tuombe. Father, I praise. Baba tunashuka mbele ya uso wako. Father, I give you praise. There is no one like you. Tunalisifu jina. Father, look, right now we are here, O Lord. Worshiping and glorifying your name. Father, you have accepted us to here. We came with all those blessings, driving the cars, Father. We did you wrong. Father, we ask for forgiveness. Forgive our hearts, Lord. Forgive everything that you have done. Forgive everything that we are going to say, oh Lord, as the guest of your Lord. So that we can see your presence. We can see you, Lord. In the name of Jesus. We pray with thanksgiving. I will call our singers. They will lead us in a worship song. Watatuongoza katika wimbo wa maabudu. This worship song has to be an English worship song. Hii nyimbo itakuwa nyimbo ya Kiingereza. And this worship song, na hii nyimbo ya maabudu, will lead us to worship God. Itatuongoza twende tumwabudu Mungu. We will worship God because he's so good. Tutamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni mwema. We are going to worship God because he made it for us to be here. Tutaenda kumwabudu Mungu kwa sababu amefanya ili sisi tuwe hapa. We are going to worship God because God has made it for our brother to together to come and celebrate. Our brother has finished education. Ndugu yetu amemaliza masomo. We know how hard it is. Tunajua ugumu ilivyokuwa. And we're going to worship God to make it a day like this. Na tutaenda kumwabudu Mungu ili kwa siku kama hii. A wonderful day for us. Siku nzuri kwetu. A day that we will not forget. Siku ambayo hatutasahau. Do you give us a song? And pray, please, I'll ask all of you to please focus on the things of God. And the time will come to talk. Na kuna muda ambao utakuja ambao a time will come to eat. Wakati utakuja ambao tutaenda kula. And a time will come to greet brothers and sisters. Na kuna wakati ambao utakuja kusalimia. Karibu. How powerful is your name, oh Lord. Oh.
in prayers. Let's pray. Lord, we are here. We may take our seat. And right now, Sahi, we are going to hear the word of God. And I want us to focus on this word. We are going to focus on the word of God. Tutaenda kusikia neno la Mungu. And at the time we on it, it will only take few minutes. Na hii itachukua dakika chache. It only takes 15 minutes. Itachukua dakika 15. And I want this 15 minutes to give you to give your eye to this preacher. Nataka usikilize huyu mhubiri. Who are going to preach this word of God? Ambao wataenda kupatia neno la Mungu. And please, tafadhali. Please, I want all people who are up to sit down. Natafuta wote ambao wanasimama wakae. And all those who are coming right now late, please put them first outside there. Na wale ambao wana nafasi wachunga watafutie nafasi. Wote ambao watakuja nyuma wakae kwanza nje. Wenye watakuja nyuma wakae huko. Na watu wote wakae chini please. Watu wote wakae chini. Watoto wale ambao wanaweza kukaa kule nyuma, tafadhali ungekuchukua watoto waende kule nyuma. Children please.